Ubona tenzi? Lipa na mpesa. Wacha ni mvute kutoka kwa bank. Maisha niko nice and nice. Nimeshinda. Maisha niko bamba tu. Everyone is a winner with Maisha ni mpesa tu. Keep using mpesa and stand a chance to win an apartment every week. And other guaranteed prizes worth over 300 million shillings. Maisha ni mpesa tu.